بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دوغزانغو إسلام وأفريكا مشريكي نكاتي ناوناو زنغومزا لغة سوهيلي دنيا كوتي طبيعتي عليه نكو أنواني القيم المجتمعية ما أديلك جميل نميمني بروفيسا أيما الأعصر جوكي كوتش الأزهر كتبوا شلونا وفسيري سيما لغة زكي أفريكا دوك زانغو إسلامو. إن الحمد لله شكرا جيما نستهيك من زمونغو مولا ولمونغو مويني كسيما دانيا كتاب شاكي. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. حقيقة من زمونغو أنا أمريشا كفاني وأدليف ونهساني نكواب جماع وكريب نا أنا كتازا وشافو نووفو نظلوما أنا كوا إزيني إلي مباتي ككمبوكا ننشودية كوا هكونا مولا وحاكي سيفو كوا نمونيزي مونغو بكياكي هانا مشريكا ننشودية كوا متمويتو محمد نمجواكي نمتمواكي إيو منيزي مونغو تريم شريه من أماني بموجنا براكا كواكي بموجنا كواواتو ونمباني كواكي نما صحابة زاكي na wale waliofuata kwa wema mpaka siku ya kiyama. Thumma amma ba'd, kwa hakika kuimarisha maadili mema ndani ya jamii ni dalili ya ustawi na maendeleo yake, lakini ni siri ya kushikamana kwake na utulivu wake kama vile kuboromoka kwa jamii kunaanza kuboromoka kwa mfumo wa maadili ya kijamii. Kwani jamii ambazo hazina maadili mema zinabeba sababu za kuporomoka kwake, kwa sababu jamii hizo zinasimama kwenye msingi wenye kutikisika, kama anavyosema mshairi: innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat finhum zahabu akhlaquhum zahabu, watu wenye maadili mema bado wamebakia pindi maadili yao mema yanapoondoka nao wao wanaondoka. Hakuna shaka kuwa dini yetu ya kati na kati imetoa uzito mkubwa kwenye maadili mema ya kijamii ambayo yanalinda umbile la jamii na kuzipa nguvu nguzo zake. Hilo ni kwa sababu kulinda na kuhifadhi maadili mema na tabia njema ni msingi wa dini hii tukufu, ambapo anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam: innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, kwa maana nimeletwa ili kutimiliza maadili mema. Na miongoni mwa maadili haya ya kijamii ni msingi wa kusaidiana na kuishi pamoja maisha ambayo yanarudisha manufaa kwa jamii yote, kwa nchi ni ya wananchi wote, pasi ya kutafutisha kwa msingi wa dini au rangi au utaifa. Na katika hilo ni pamoja na kupinga ubinafsi na kujipendelea, lakini pia kuimarisha msingi wa undugu wa kibinadamu, jambo ambalo linazalisha ndani ya jamii mshikamano unaosimama juu ya upendo na kutoa, ambapo anasema Mola Mtukufu subhanahu wa ta'ala: بسم الله الرحمن الرحيم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ناس أدياني كتك ويما نأوتش مونغو ولم سيس أدياني كتك زنبي نا أدوي. نانا سيمن تمويتو محمد صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. مفانو أميني كتيكا كوبيندا كواو نكونيانا كوهروما نكوساديانا كواو نمفانو مويلي بندي كونغو تشا مويلي كينا بوباتا ماوميغو باسي هوبليكيا مويلي واتي كوكيشا كوا ماوميغو نهما.
na anasema mtume wetu sallallahu alayhi wasallam innal ash'arina iza armalu fil ghazw aw qalla ta'amu 'iyalihim bil madinati jam'u ma kana 'indahum fi thawb wahid thumma iqtasamuhu bainahum fi ina'in wahidin bisawiyyah fahum minni wa ana minhum. Watu wa kabila la Ash'ariya pindi wanapoishiwa vitu vyao wakiwa vitani au kupungukiwa na chakula cha familia zao, basi hukusanya walichonacho kwenye nguo moja, kisha wanagawana kati yao kwenye chombo kwa usawa, basi wao ni katika mimi na mimi ni kati wao. Na miongoni mwa maadili ya kijamii ni tabia ya ungwana, murua na kujitoa, jambo linaloongeza mshikamano wa kitaifa na kijamii na kuleta upendo na undugu pamoja na utulivu kati ya wanajamii. Na hili ni katika aliyoliashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipokataza kufanyana mauzi husuda na kukatana, ambapo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum ala bay'i ba'd, wala musifaniane husuda wala musiongezeane pei kweni minada wala musiliteni chuki wala musiuziane baadhi yenu kwa kitu walichapatana pei. Na anasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه كربة من كربات يوم القيامة ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. انتم ويني كشهريش ونا كساعدينغو اندوغو ياكي منيزي مونغو أنا كوا كويني مهتاج ياكي نويني كمو اندوليا مسلام تتيزو مويني مونغو Mwenyezi Mungu atamuondolea matatizo siku ya kiyama. Na mwenye kumsitiri Muislamu, Mwenyezi Mungu naye atamsitiri siku ya kiyama. Miongoni mwa maadili pia ni uzito wa uangalizi wa watu wenye matatizo, mayatima, wanyonge na wazee. Kwa kuzingatia kuwa kuangalia vizuri ni jambo la lazima kidini, kitaifa na kibinadamu, ambapo anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam as-sa'i 'ala al-armalati wal-miskin kal-mujahidi fi sabilillah au kal-ladhi yasumu an-nahara wa yaqumu al-layl. Mwenye kumsaidia mjane na masikini ni kama mpiganaji jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, au ni kama yule mwenye kufunga mchana na kusimama usiku kwa ajili ya ibada. Kama vile Uislamu umezingatia kuwafanikisha watu wenye matatizo ni nguvu ya ziada ya jamii na kigezo kwa wengine, na kutoa nafasi ya kusimama kwa nafasi zao katika maisha ya kijamii. Kwa sababu hiyo Abdullah ibn Umm Maktum radhiallahu anhu alikuwa muazini wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kama vile alimtanguliza kwenye mji wa Madina mara nyingi ili kuwasala watu na kuangalia hali zao. Ndugu zangu wa Islamu, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Hutuba yetu ya pili ni juu ya umuhimu wa maadili mema katika jamii. Shukrani zote anastahiki Mwenyezi Mungu, mola wa viumbe vyote, rehma na amani zimwendee mbora wa viumbe, naye ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake wote. Miongoni mwa maadili muhimu ya kijamii ni tabia ya kuchunguza na kuthibitisha habari kabla ya kuieneza, kwani sheria ya Kiislamu imesisitiza juu ya tabia hii njema na ikatahadharisha na maneno ya uzushi na wasambazaji wake. Kwa kuzingatia kuwa kueneza uzushi lengo lake ni kuharibu jamii na kufanya kazi ya kueneza hali ya ukatishaji tamaa kati ya wanajamii,
ambapo anasema Mola mtukufu ya ayuha allazina amanu in ja'akum fasiqun binabi'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mlioamini, akikujieni potovu na habari yote, uchunguzeni msije mkuwasibu watu kwa kutojua, na mkawa tena wenye kujuta kwa mlio yatenda. Na anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kafa bil mar'i kadhiban an yuhaddith bi kulli ma sami'a, inatosha kwa mtu kupata dhambi kwa kuzungumza kila anacho kisikia. Ndugu zangu Waislamu, maana ya hayo, mtu yeyote mwenye akili hufikiri kabla ya kuzungumza, na mtu mjinga huzungumza pasi ya kufikiri. Na anasema tena mtume sallallahu alaihi wasallam, ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. مواني كموامين ومن زمون ونسيكو يمويشا باسي نانا زنقومزة مزوري أو أن يمازة نوزوري اليوجة كشكمانا نا معديل ميما يكي جميع إلي كفكية مشكمانو كاتيا ونا جميع واتة ايو من زمون تونغوزة كواني طبيعزي لزنزوري زايدي kwani hakuna wa kutongeuze kwani tabia hizo isipokuwa ni wewe tu. Na mwisho wa dua yetu hii, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.